Ndembo. Binti mdogo alikumbana changamoto za kikatili zinazokwamisha kufikia ndoto zake. Ukatili kwa watoto umekithiri. Haki zao zinachukuliwa kutoka katika mikono yao kikatili. Wewe ni shujaa. Sukuma. Mtoto anatoka. Jitahidi. Sukuma. Jitahidi. Jitahidi. Jitahidi, mtoto anatoka. Wewe ni jasiri, wewe ni mwanamke shujaa. Usiogope. Sukuma. Sukuma. Unaweza ukapitia wakati mgumu sana. Na hata ukipita kwenye huo wakati mgumu, utakiwa kurudi nyuma. Unatakiwa kukimbia. Sio kwa kasi kubwa wala sio kwa kasi ndogo. Ile inabidi ukimbie. Huyo mwanaume utamlisha mpaka lini? Na atalelewa mpaka lini? Anatakiwa achukue majukumu yake yanayomhusu. Kumlea au kuto kumlea, hilo ni jukumu langu. Kipara. Nataka niweke heshima. Nataka hapa kijijini nikiwa napita wao wananisalimia. Bonzo. Ni rahisi sana kama ukiamua. Samani. Nilikuwa na uhitaji wa kazi. Nisaidia kutengeneza libure baba. Ili hapo. Bure. Toka mimi nimekuwa sijui kuona kazi ya bure. Je, kuona kazi ya bure? Nasije kukufanyia kazi bure. Kama ungekuwa unahitaji kazi ungewahi mapema. Ndembo. Nashukuru Mungu baba yako amebadilika sana. Maana leo ameamka alfaji. Licha machozi yenye ujumbe mkubwa ndani yake, lakini hakuna anayejali. Ungekuwa na uwezo wa kuongea, basi ungewasilisha hisia zako kwa maneno. Lakini macho yako yanawasilisha hisia iliyo ndani ya moyo wako. Na nakuahidi, endapo nitamjua mtu aliyokufanyia hivi, nitamuua. Yoyote unemuona amefanikiwa, anamiliki mali. Alifanya maamuzi magumu. Ujasiri alionao unamfanya kunyanyuka tena na kuendelea na safari. Unisikie. Usije nikasikia kitu kwa mtu yoyote. Na hata kama ukianguka, unatakiwa kunyanyuka na kukimbia tena. Kimbia! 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 Wewe ni mshindi.